Sasa mimi nataka niwapatie hakikisho. Hii vitisho kitendawili ameanza. Amesema sijui kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Nilisikia tena juzi wamesema ati hawana imani na IEBC. Mimi nataka niwaambie wa Kenya, msikuwe na wasiwasi. Nyinyi mniwaachie huyu kitendawili ni nitadeal na yeye. Huyu hawezi. Hawezi kutupatia vitisho. Hawezi kutupatia masharti. Na safari hii mimi nataka niwahakikishie, huyu jamaa hawezi kujiapisha safari hii. Na hawezi kung'oa reli. Na hawezi kutupa mawe. Akilete kisirani, tutamuweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo, twende tumumpumzie nyumbani. Nyinyi mnanielewa na itiri? Mnanielewa? Tuko pamoja? Tunaelewana? Kwa sababu hawa watu tumewashinda na mbinu zote. Tumewashinda na manifesto, tumewashinda na mpango, tumewashinda na sera, tumewashinda na campaign. Ati wamepaki na mambo mawili. Wamebaki na fake opinion poll. Kazi yao ni kuenda kuchora opinion poll. Wao sijui nani yako mbele, sijui nani yako mbele. Wacha kutusumbua na opinion poll. Wananchi wa Kenya wako tayari kuamua tarehe 9 mwezi wa 8. Ama ni aje? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwani wale wanafanya opinion poll kwa boardroom ndio wataamua? Ati jambo ingine wako naye, ati wanazunguka naye. Wanasema sijui wako na deep state, sijui wako na system, ati wataiba kura yetu. Sasa wewe mtu anaitiri. So mnajua mimi nikisimama hapa mimi ndio deputy president ya Kenya. Sasa nyinyi mkiona kuna deep state Kenya hii ambayo mimi sijui kama naibu wa rais. Kuna system Kenya hii ambayo mimi sijui kama naibu wa rais. Si hawa watu wanaota ndoto ya mchana? Si wanaota ndoto ya mchana? Na mkiniona macho yangu hii, mimi ninakaa mtu ya kuibiwa kura? Hiyo ni ndoto bwana. Hiyo haiwezekani.